Hey, Dimako ameniambia kitu ingine. Funny sana, funny. Hey, thank you Dimako, Dimako for telling me. Hapo kwa internet mutanimaliza sana. Kwanza mimi mutanimaliza sana. Sana, sana. Hey, yani mutu, muta natokelezea tu hivi. Yani anakiri tu funny content. Unawatu anasema tu hivi. Hey, na amepata tu. Likes, 2 million. Hey, na sisi tunasweat, tunasweat. Hey, alafu tena to make it worst. Yani, anadila anafanya tu. Ay, unawana tu. 3 million views. Ni. Hey! Kwani suri inavuta, inavuruta. Selewi mai maisha inakaji. Acha tuwa na hiru. Unaenda tunapata tu. Bada nanele tu. Alafu unaona. Share. 1K. Comments. 300,000. Alafu sisi sasa hapa. Tena unapita tu. Taka taka nyinyi. Tuwanaana kesho jana. Ure kabisa. Shalaba. Ah, yes, yes, yes. Ogola, ogola, ogola. Who wrote the river and the source, Kuja hapa, hata kama umeenda huko. Lakini kuja hapa, tuma spirit yako tuongee sahi, sahi. Ah, tumesoma hiyo kitabu, tumeona. Nimeona umetubeba ufala sana kama sisi wanaume. Hatuwezi kubali hayo maneno. Hati, hati, tena ni kitabu nzito, hati anandika, ameandika vizuri. Yes, nime appreciate kenye umeandika. Good, good. But ulitukosea kama sisi wanaume. Sasa kwa hiyo kitabu nasema tu vitu zinatunyonga, samaki natunyonga tu. Hey! Sisi tunakufa tu ovyo ovyo. Nimekata. Dimaka amesema hiyo kitabu nafaa rectify plus tulinyongwa na samaki. Mifupa inafaa iwekwe. Tulikufa tu pole pole. Usiseme hata samaki. Alafu kinyume hendo umetuangamiza nayo kabisa. Kwa hiyo kitabu tu peke yake. Hapo cover page hapo. Najua hapo umefanya mistake sana. Umeandika tu the river and the source. Alafu kwa ndani unasema house without a hauma. It's like a river without a source. Ai! Itakuwaji. Na sisi kama wanaume. Sasa, iyo nyumba isifukua na wanaume. Wache ni kuambie. House without a man. House without a man. It's like a river without a destination. It's like a river without destination. I'm telling you. Na kuambia tu kweli. Endu change hapo. Weka tu yo the source. Yes, lady. Lakini ongeza hapo. House without a man is like a river without a destination, Meaning, iyo nyumba ina future. Haitakuwa na future without mwanaume. Hapana. Iyo nimekata. Takataka. DRC msana. Kama akiwa kwa nyumba. Iyo nyumba ni kama. Hayuko kwa nyumba ni kama. Nimekata takataka. Tukutane kesho jana. Nimekata iyo kitabu kabisa. Asante sana. Enyu Dimako. Ameniambia lazima leo niongeleshe mabibi na mabwana. Tafadhali ukiwa hapa nisikilize vizuri. Nataka nikuambie wakati unaenda Israel hapo Golgotha. Pelekeni watoto wapi? Egypt. Unapata wakati mkiwa Israel. Sasa hiyo kitu iko mkoenda huko Golgotha huko. Sasa bibi anakuanga na maneno. Ingine inasema tu like kama mwenye amekamatwa na Roho Mtakatifu. Hadi watoto wanashindwa. Ai! Kwani leo ilikuwa ni siku ya maombi ama nini? Achana na hiyo. Sasa wakati sasa mkiwa hapo kulikuta place zizi walizikwa. Sasa ile. Wazika tu niwe. Sasa bibi mko na shida gani? Wanawake mko na shida gani? Watoto mnashindwa baba anataka kuni. Achana na hiyo. Hata nasikia tu hapo kwa kulikuwa tunasikia tu. Nipe. Sasa watoto. Naambia ni mpelekeni watoto Egypt. Watoto watashindwa kwani? Baba, nipeni nini hii? Sasa, hata na hiyo. Sasa, inakudia tuza wakati. Sasa, umukiwa huko. Sasa, yani, hati unasikia tu. Watoto unasikia tu. Pa. Wanashindo kwani? Shinda ni? Tafadhalini. Elekeni watu wapi? Egypt. Tukutane kesho jana. Nabo.